ya chui. Maafisa wa polisi wametakiwa kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wanapokabiliana na wananchi, huku wananchi nao wakihimizwa kufuata sheria ili kuzuia makabiliano na polisi. Wito huo umetolewa na maafisa wa polisi waliostaafu kutoka kaunti ya Kirinyaga, ambapo wanahimiza uwiano kati ya raia na polisi, hasa wakati huu ambapo nchi inakabiliwa na maandamano. Wakizungumza wakati wa ibada ya kutoa shukrani katika kanisa Katoliki la Kirugoya, maafisa hao wa zamani wameeleza kuwa kuna haja pia ya maafisa wa polisi kupewa heshima wanapoendeleza kazi zao. Hivi tunaomba utulivu mambo wakati serikali inajaribu kusuluhisha shida zilizopo hapa katika nchi yetu. Tunaombea pia hawa maafisa utulivu, na wakiwa nyumbani mwao Mungu awalinde, awape neema zake. Wale ambao saa hii ni mapolisi ama ni maofisa wa polisi, wao wote ni watoto wetu na wanafanya kazi kwa niaba yetu sisi wote, na tuwape heshima na tuwatii na tutii sheria, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo iko na utulivu. Geulisa wananchi wapatie polisi heshima na polisi wapatie raia heshima, kwa sababu wale wanafanya kazi ni watoto yetu na wale wanapigana ni watoto yetu. Kwa hivyo wapendane, wadugu na dugu wasiache kupigana. Mimi nikuhimiza wale police officers ambao wanafanya kazi saa hii, ningewaomba sana wajaribu kuangalia mikakati, yani ile tunaita professionalism. Ningewaomba waweze kuangalia professionalism wakati wanatimiza hii kazi.